Precisely, alitekwa na kota, kwanza ilikuwa ya chrome. Akaulizwa kama tunaweza enda home. Kwanza nilikuwa na ndoo msema form. By the way, alianza kudate na mkosti mwingine, ndio maana nisahau, lakini wapi? Akija Mombasa yuniuliza kama nataka kumpa pasa. As in, mimi ni nani? Mimi huyo. Faster nishafika. So ye ukola kiwa in my town. That is why sikumpa ring. Nilimpa crown. So mimi uita queen. Cause all you do is win, no matter what. Tulidisha na jana. Leo amepost mtu wake na caption zile za ndio huyu ni mpendae. Na meja emoji za makopa. Siku hizi anatumia Samsung, kumbe ni ya kukopa. Sijui kama yoishi kwa mwanzia ama ni kule mbele huko kopa. Na muaminia sababu kiuno chake ni cha hadi ya kopa. La haula la kwata. Ni kweli alituma nudes, sikakatai. As in sijakataa. Akija kijani yeye usema zima taa.